asikune vile kwa upole nong'oneza kwa pole kwa pole wapendo daima utashinda huruni wako nisikie maneno uache upweke. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu, na tunakushukuru kwa ajili ya hali hii ambayo tuko nayo, kwa kuwa ni utukufu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, tena ni wakati mwingine tumekusanyika mbele zako kama watoto wako, ili tuweze kusikiliza maneno ya uzima yanayotoka kutoka kwako. Mungu, tunaomba kwamba uweze kutuongoza kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Fungua mioyo yetu, fungua masikio yetu, fungua mawazo yetu ili tuweze kulipokea neno lako kwa furaha na tuweze kulitendea kazi na liweze kuwa katika maisha yetu kama nguzo na mwamba imara. Bwana, ni asante kwa ajili ya mvua, kwa sababu tunapoona mvua tunajua kwamba Bwana tuko na uhai. Tunakushukuru katika kila jambo na mapenzi yako yakitimizwa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Aya, happy Sabbath. Happy day. Yesu anatuambia katika Mathayo 18 mstari wa 20. Mathayo 18 mstari wa 20. Inasema, naam. Mathayo 18:20. Yesu anasema, kwa kuwa walipo wawili, watatu wamekusanyika kwa jina langu, ndio nami nipo papo hapo katikati yao. Ati nipo hapo katikati yao, katikati yao. Yesu haendi na wingi wa nambari ya watu, lakini Yesu anaenda na wale ambao wako tayari kukubali ukweli wake jinsi anavyozungumza katika Biblia. Kwa hivyo tunataka kuingia katika fundisho ambalo part 1 tuliacha sabato iliyopita, ambalo lilikuwa linazungumzia kuhusu sanamu ya mnyama. Kuhusu sanamu ya mnyama, na tulisoma part 1. Kwa hivyo naomba tuweze kuingia katika part 2 ili tuweze kuangalia kalamu. Tuweze kuingia katika part 2 ili tuweze kuangalia. Tukisoma katika Biblia tutaweza kuangalia mitihani
ambayo watu wa Mungu lazima waweze kupitia kabla mlango wa rehema uweze kufungwa. Na tunapojua ni kwamba Mungu amepatia watu wake nafasi ili ya kukubali neno lake na kufanya matengenezo na kumrudia kwa muda fulani. Lakini baada ya muda ule kuisha ama baada ya muda ule kupita, Mungu analeta hukumu duniani. Na sio sisi tu mambo haya yanatupata, lakini katika kila kizazi ambacho kimepita Mungu ameweza kuwapatia ujumbe maalum na kwa muda maalum. Na baada ya muda huo kupita, wale ambao wanakubali, Mungu anajiitanisha pamoja na wao kama watu wake. Na wale ambao wanakataa, Mungu anawakataa na hukumu ya Mungu inakaa juu yao. Na hii ndio principle ambayo Mungu amefanya kazi nayo kuanzia mwanzo na mpaka mwisho. Kwa hivyo sisi ambao tunaishi katika kipindi cha mwisho, lazima tuweze kuangalia ujumbe wetu ni gani. Lazima tuweze kuangalia mtihani wetu ni gani. Kwa sababu baada ya sisi, mtihani unavuka unaenda kwa dunia ukishatoka kwa kanisa la Mungu. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 4:17 tunaambiwa nini? Waraka wa kwanza wa Petro 4:17 inasema nini? Inasema ndio, waraka wa kwanza wa Petro 4:17 inasema ndio, kwa maana wakati umefika wa hukumu kwanza katika nyumba ya Mungu. Ati tunaambiwa kuna wakati wa hukumu kwanza katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu, ehe. Inaendelea ikisema ndio, na ikianza kwetu sisi eh, mwisho wao wasio itinchili ya Mungu utakuwaje? Kumbe sasa hukumu imewekwa hivi, itaanza kwanza katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu, alafu mwisho wa hiyo hukumu itaenda kwa wale ambao wasio mjua Mungu, ambao ni watu wa dunia ama the world. Kwa hivyo hukumu ya Mungu kwa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ni katika kanisa lake. Hatua ya mwisho ni katika watu wasio mjua Mungu. Lakini ndio Mungu aweze kuleta hukumu, lazima akuwa ameleta maonyo, ama lazima akuwa ameleta a message ya kutaka watu waweze kuonesha utiifu wake kwake. Lazima Mungu aweze kuleta jambo. Kwa hivyo tutajiuliza, ni jambo gani ambalo Mungu ataleta katika nyumba yake iliyo kanisa lake ili iwe ndio mtihani wale ambao watakubaliana nao, Mungu aweze kujitanisha pamoja nao kama kanisa lake ama nyumba yake. Na wale ambao watakuwa wamekataa, hukumu ya Mungu iweze kukaa juu yao. Itakuwa ni jambo gani? Na pia itakuwa ni jambo gani ama ni mtihani upi ambao Mungu anauleta juu ya dunia? Hapa tunaanza kazi. Katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu, wameweza kupeanwa misingi ama meweza kupeana boundary. There is a limit that the church of God can go and cannot go beyond. Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:16 ama anza 14. Wakorintho wa kwanza 6:14. Wakorintho wa kwanza 6:14 ndio inasema eh, naye Mungu alimfufua Bwana na tena ndio atatufufua sisi kwa uweza wake. Soma wa pili, Wakorintho wa pili 6:14. Wakorintho wa pili 6:14 ndio 6:14 Wakorintho wa pili inasema ndio, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Ati msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kanisa la Mungu limewekewa mipaka ambayo hayawezi kuvuka likaenda ngambo. Tunaambia kwamba tusifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa chinzi sivyo sawa sawa. Kwa chinzi sivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena, ndiyo, panashilika gani kati ya nuru na giza? Aha. 15 inasema, ndiyo, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Belili? Asante. Kwa hivyo kanisa la Mungu limeweka mipaka kwamba hakuna kujiungamanisha na giza, hakuna kujiungamanisha na watu ambao wameasi, hakuna kujiingiza katika miunganiko ya dini ambazo zimeasi, kwa sababu hakuna ushirika baina ya mwangaza ama nuru na giza. Hilo Mungu ametaka kuliweka. Hilo Mungu ashakuliweka. Sasa je, mtihani ambao Mungu ameweza kuliweka katika kanisa lake ni upi? Ni upi? Mtihani ni upi? Mtihani ni upi? Tunataka tuangalie. Nifungue Great Controversy 443 paragraph 1. Great Controversy 443 paragraph 1. Maana baada ya mtihani ni mlango wa rehema kufungua. Mtihani ukishamalizika, mlango wa rehema unafungwa. Yaani inamaanisha hivi, the house of God, wacha niiweke vizuri katika lugha ambayo itaeleweka, house of God ni Seventh Day Adventist. Dunia ni pana. Dunia inaunganisha Protestanti. Catholicism. Kiongeze atheism. Dunia ni pana. Kwa hiyo Mungu anaposema ya kwamba imefika wakati hukumu ianze katika nyumba ya Mungu, kwanza anamaanisha imefika wakati hukumu ianze katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Wa Sabato waingie katika hukumu. Na wakishamalizana na Waadventista wa Sabato, hukumu iweze kushift. Dunia iko na Waprotestanti wa makanisa ya Jumapili, iko na Wakatoliki na iko na atheism, watu ambao waamini uwepo wa Mungu. Na ndio tunasema ya kwamba ndio hukumu iweze kuja kwa Waadventista wa Sabato katika nyumba ya Mungu, kwanza lazima kuwe na jaribio, lazima kuwe na mtihani, ambao kuna wale wenye watapita na kuna wale ambao watabaki. Kwa hivyo wenye watapita Mungu atajiitanisha pamoja nao, na wenye watabaki hukumu ya Mungu itakaa juu yao na mlango wao wa rehema itakuwa imefungwa. Kwa hivyo kila ambacho nilikuwa nataka kujiuliza ni kwamba ni mtihani gani ambao Waadventista wa Sabato wameweza kupewa ili kupitia kwa huo mlango wao wa rehema uweze kufungwa. Na tukasema ya kwamba katika vipindi zote vya historia ya dunia, Mungu ameweza kuwa na watu wake na anawapatia ujumbe maalum kwa muda maalum. Time, Mungu anaenda na time. Anapeana message at a particular time. Na hiyo time ikiisha, basi mlango wa watu unafungwa na Mungu anachukua wale ambao wameamua kutii. Kipindi cha Nuhu walipatia ujumbe, a message. What was the message? To the Andalusian world, walipatiwa message gani? Ndiyo kwa hiyo message mlango hao wa rehema uweze kufungwa after a particular period of time. Walipatiwa message gani? Watu wa kipindi cha Nuhu walipatiwa message gani? Eh? Walipatiwa get in the ark. Ingieni ndani ya safi. What was the period of that message? 120 years. Na kama hizo 120 years zikishafika,
ujue kwamba the destiny of each and every individual during Noah's time has been decided. Vivyo hivyo, PSTC tuko na message, a testing message, ya kwamba kama Waadventista wa Sabato tumepewa. Na after a particular period of time ambayo Mungu mwenyewe anajua, basi mlango wa Waadventista wa Sabato unafungwa. Sasa ndio tunataka kuangalia, what is our message that is linked with the close of probation of each and every Seventh-day Adventist? Great controversy. TC 443.1.1 Inasema, but what is the image to the beast? And how it is to be formed? Yes. The image is made by the two-horned beast, mm-hmm. and is an image to the first beast. Mm-hmm. It is also called an image of the beast. Mm-hmm. Then to learn what the image is, mm-hmm. like and how it is to be formed, uh-huh. we must study the characteristics of the beast uh-huh. itself, uh-huh. the papacy. Uh-huh. When the earlier church became corrupted uh-huh. by departing from the simplicity of the gospel uh-huh. and accepting hidden lights and customs. Abusoma 2SM 2SM 80 2SM 80 I think in dot 4 2SM 80.4 What is the test of each and every Seventh-day Adventist? Hii ni jambo ambalo lazima ukuwe unajua. Ni kwamba uko na mtihani mbele yako ambao ni lazima uweze kuushinda ndio uweze kuvuka katika hatua inayofuata. Twende. Inasema eh 1SM 80.2SM 80.4 Inasema ndio several times during our conversation uh-huh. in which you become very much in earnest uh-huh. you repeated the sentence uh-huh. on consistency uh-huh. thou at the chewel uh-huh. I repeat the same with decided force to you. Ndio. You say that Annas uh-huh. vision placed the forming of the image of the beast. Ndio. After probation closes. Kuna sister Anna alikuwa anasema ya kwamba the image of the beast will be formed after probation closes. Sasa dada White anamcorrect na kumweka vizuri. Anaendelea kusema nini? Inasema yeah. This is not so. He is hivyo. You sanamu ya mnyama haitasimamishwa baada ya mlango wa rehema wa Adventista wa Sabato kufungwa, si hivyo? Uh-huh. You claim to believe the testimonies. Unajidai kuamini jumbe za roho nabii. Let them set you light on this point. Wacha roho ya unabii kuweke sawa sawa kuhusiana na jambo hili. The Lord has shown me clearly. Mungu mwenyewe amenionyesha vizuri kabisa. That the image of the beast. Ya kwamba sanamu ya mnyama inayozungumziwa katika kitabu cha Ufunuo 13:17. Uh-huh. Will be formed before probation closes. Itatengenezwa kabla mlango wa rehema kufungwa. For it is to be the great test for the people of God. Ati itakuwa ni jaribio kubwa kwa watu wa nani? Wa Mungu. Kwa watu wa nani? Wa Mungu. Kwa watu wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Endelea. By which the internal destiny will be decided. At by which the eternal destiny will be decided. Tukaenda kwa watu wanuo. Their eternal destiny was to be decided whether they will get in the ark or not. Watu wa kipindi cha Nuhu. They decided their message was to get in the ark. Wale ambao watakuwa wamekataa, their eternal destiny will have been decided. Vivyo hivyo wa Adventista wa Sabato nao wamepatiwa the image of the beast to be the test on which their eternal destiny will be decided. Wewe unaona hiyo ni kitu ya mchezo?
sio kitu ya mchezo. Kitu ambayo inahusiana ni kama utaokolea milele ama utapotea milele, sio kitu ya kucheza nayo. Ni kitu ya kuwa makini sana. Ni ujumbe wa kuwa makini sana. Kwa hivyo tunabakia na dunia. Kwa hivyo tumeona the test for the house of God is the image of the beast. Jaribio kwa Adventista wa Sabato ni sanamu ya mnyama. Mnyama. Jaribio ya dunia itakuwa ni nini? Ufunuo. Ufunuo 3. Ufunuo 2. Soma 3:10. Ufunuo 3:10. Tumeona jaribio la Waadventista wa Sabato ni image of the beast. Ufunuo 3:10 inasema, ndio, kwa kuwa umelishika neno la supila yangu, aha, mimi nami nitakulinda. Eh, utoke katika saa ya kuharibiwa, ndio, iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote. Eh, kuachalipu wakao juu ya nchi. Kwa hivyo kuna jaribio ambalo linakuja juu ya nchi, ulimwengu wote. Kuna jaribu ambalo linakuja juu ya ulimwengu. Kwa hivyo ili jaribio litakuwa ni kuhusiana na ibada. Ni ibada gani? Ibada ya mzima. Hiyo itakuwa ni kikundi gani? Itakuwa ni kikundi ambacho wako na victory over the image of the beast. Ukisoma Revelation chapter 15, I think in verse 2, kuna mambo ambayo yamekuwa listed. They had the victory over the beast. They have the victory over his name. They have the victory over the image of the beast. They have the victory over his mark. Hizo ni vikundi za watu. Lakini Waadventista wa Sabato, they must have victory over the image of the beast. The beast. But ni jambo la kushangaza ya kwamba kuna watu wameingia katika mtego wa sanamu ya mnyama, and yet they claim that they will have victory over the mark of the beast. That is a great deception. Hiyo ni udanganyifu ya hali ya juu. Kushindwa na sanamu ya mnyama, and then you claim that you will have victory over his mark. You can't. This is a one yenye ukishindwa hauwezi kuendelea mbele. It is like the three angels' message. All are the three testing steps. You cannot claim to be preaching the third angel's message while you don't have the experience of the first and the second angel's message. You must have the experience of the first and the second so that you can proclaim the third angel's message. Always proclaim the third without the first and the second. Vivyo hivyo, huwezi kuwa na victory over the mark of the beast except you have the victory over his image. That is according to the Seventh Day Adventist. Napiga hatua. What is now the mark of the beast? Lazima tuweze kujua hii sanamu ya mnyama ni nini, ndio tuweze kujua tutaishinda vipi, kwa sababu kila mtu ndio aweze kupokea uzima wa milele ina hang upon that. Tunasoma kitabu kinaitwa GC 443 yenye ulikuwa unasoma .1. What is the image of the beast? Ama sanamu ya mnyama ni nini? Lakini nimeenda sana bila kuweka msingi katika Biblia. Wacha niweke msingi katika Biblia alafu ndio tukuje hapo. Soma kitabu cha Ufunuo 13 mstari ni ule wa 13 alafu tuweze kuendelea. Ufunuo 13:13 inasema, ndio, na yafanya ishara kubwa, eh, atakufanya moto kushuka kutoka mbinguni
Aya, watu wa Mungu nataka tuende pamoja, hatua baada ya hatua. Biblia inasema, naye afanya ishara kubwa kubwa, hata kufanya moto kushuka juu ya hii juu ya nchi. Nani huyo? Shetani. Tuende pamoja. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo anayefanya ishara? Nani? Apiwa uongo. Mnyama. You are a present truth student. We have two beasts in the book of Revelation. Which beast? Ni mnyama gani huyo? Hapana. Aya, tuanze juu basi. Revelation chapter 13 verse 11. Inasema, kisha nikaona mnyama mwingine. Ati kisha nikaona mnyama mwingine. Another beast. Kwa wale labda unatufuatilia, beast ama mnyama manake ni serikali ama ufalme. Kwa hivyo Yohana anaona ufalme mwingine ukiinuka kutoka katikati ya nchi. Akipanda juu kutoka katikati ya nchi. Asante. Kwa hivyo Yohana akisema nikaona mnyama mwingi, anamaanisha kulikuwa na wa kwanza. Sasa yule wa kwanza ni yupi? Huyo ni papasi. Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka 3 ama mpaka 4. Huyo ndio wa kwanza. Lakini huyu ni wapi? Sasa huyu mnyama wa pili ndio anasema ya kwamba naye afanya ishara kubwa. Sasa huyo mnyama wa pili ni nani? Ni nani? Malakani. Ni? Ni Mareka? Malakani. But it is called Protestant America. Sawa sawa. Ni Protestant America. Anafanya ishara hata kufanya moto kushuka. Endelea. Inaendelea ikisema. Ndio. Naye alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwana kondoo. Akanena kama choka. Ndio. Naye atumia uwezo wote wa mnyama. Sasa, yule Marekani alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Inaashiria nini? Ukiangalia wanyama wanne katika kitabu cha Danieli walipokuwa wanainuka, walikuwa wanainuka ndani ya maji me, lakini walikuwa wanainuka baada ya upepo kuvuma. Upepo manake strive, conquest, mapigano. Ndio mtu anaenda ananyakua ufalme, ndio anaingia katika ufalme. Kwa hivyo kulikuwa na revolution, kulikuwa na vita. Kristo ufalme wake si wa vita, ni ufalme wa apa. Kwa hivyo tukiangalia huyu mnyama na ufananishe na wale wengine ambao wamemtangulia, yeye alipo ascend into power hakutumia conquest and revolution, lakini alitokea katikati ya nchi mahali hakuna watu. Alitokea kwa amani, hakukuwa na umwagikaji wa damu ndio aweze kuascend into power. Kwa hivyo pia hiyo kuinuka ufalme wake katika ile hali ya unyenyekevu na upole, anaashiria kuwa na pembe mbili mfano ya mwana kondoo. Vivyo hivyo ako na pembe mbili. Pembe mbili ni gani? Ambazo Yesu alituambia, ya Kaisari mpatie Kaisari, ya Mungu mpatie Mungu. Akainuka na Protestantism and Republicanism. Ya kwamba maswala ya dini ni maswala ya dini, na maswala ya serikali ni maswala ya serikali, mfano wa mwana kondoo. Tuendelee. Inaendelea ikisema, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Anatumia uwezo wa mnyama wa kwanza. Na uwezo wa mnyama wa kwanza, huyo mnyama wa kwanza alitoa wapi? Anasema naye joka akampatia kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hivyo huyu mnyama aliyo mfano wa mwana kondoo anatumia uwezo wa mnyama wa kwanza ambaye ni uwezo wa nani? Wa joka, shetani mwenyewe. Twende. Naye ifanya dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hivyo hizo miujiza ni za uwezo wa shetani. Hata mkiona moto ukishuka akifanya miujiza, uwezo wake anatoa kwa shetani. Tuendelee. Wamsujudie mnyama wa kwanza. Ndio. Ambaye chila lake la mauti lilipona. Kwa hivyo kazi ya huyu mnyama, lengo lake ni nini? Ili watu wote
wamsujudie yule mnyama wa kwanza. Wamsujudie yule mnyama wa kwa? Wa kwanza. Na tumeona huyu mnyama ndio anashauri watu watengeneze sanamu ya mnyama? Ya mnyama. Kumbe hii sanamu ya mnyama ambayo nilijaribio le Waadventista wa Sabato linawaandaa ili warudi kwa nani? Warudi kwa mnyama wa kwanza ili kila mtu amwabudu mnyama wa kwa? Wa kwanza. Kwa hivyo wenye watakubaliana, wenye watashindwa na jaribio la sanamu ya mnyama, mwishowe wata pledge their allegiance with the first beast. Hao Sunday law, which is the mark of the beast, ikija wataipokea kwa sababu wameshindwa na jaribio la sanamu ya mnyama. Kwa hivyo nimeweka msingi katika Biblia. Nimeweka msingi katika Biblia. Sasa tuende katika kitabu cha Roho Nabii. Nikibie GC 443.1. Alafu nikuje nikuoneshe vile Mungu aliweka historia wa Adventista wa Sabato katika Ezekiel chapter 8. Ezekiel chapter 8. Hiyo ni historia wa Adventista wa Sabato. Twende 443.1. Eh. Inasema ndio. But what is the image of the beast? What is the image of the beast? Hata ni swali ambalo najiuliza. Ni swali ambalo mimi najiuliza. Kwa sababu our eternal destiny hangs upon it. Kwa hivyo lazima tuweze kujiuliza na kuweze kujua. Ehe. Inaendelea ikisema, ndio. And how it is to be formed. Ehe. The image is made by the two-horned beast. Ehe. And is an image to the first beast. Ehe. It is also called an image of the beast. Tuendelee. Then to learn what the image is. Kujifundisha sanamu ya mnyama ni nini? Like and how hey, it is to be formed. Na vile itakavyotengenezwa. We must study the characteristics of the beast itself, the papacy. Lazima tujifundishe tabia za mnyama mwenyewe. Upapa. Sasa swali ambalo hata ukiamuka katika usingizi, tujifundishe tabia ya upapa. Tabia ya upapa ya kwanza, hata ukitaja tu ya hakuna haja utaje zingine ni gani? Eh? Tabia ya mnyama wa kwanza upapa, tabia yake ya kwanza inayemuidentify ni gani? Eh? Asante. Mwingine? Kusamehe dhambi mwingine? Eh? Mapokee mwingine? Blasphemy mwingine? Sande worshipu mwingine? Anasema yeye ni mwakilishi wa mwana wa Mungu duniani. Hiyo yote iko summed up in Daniel chapter 7 verse 25. And he will think to change times and laws. Mpinga Kristo tabia yake ni kubadilisha majira na sheria. Kwa hivyo yeye anakanyaga the commandment of God. Soma kitabu kinaitwa soma HF 276.2. Tumeambiwa ndiye tuweze kujua sanamu ya mnyama ni nini ama the image of the beast ni nini, lazima kwanza tuweze kusoma characteristic of the beast himself. HF, hiyo ni heaven, I think ni heaven, what, acha nikiangalia. From here to forever. From here to forever. 276.1. 276.1.1. Inasema kitabu kinaitwa From Here to Forever. 276.1 inasema soma. The beast whose worship is enforced in the first .2. Inasema hey. Those who keep God's commandments
are in contrast with those that worship the beast and his image and receive his mark. The keeping of God's law on the one hand and its violation on the other will make the distinction between the worshippers of God and the worshippers of the beast. Dio? The special characteristics of the beast and of his image. Ngoja. Wanatuambia kwamba the special characteristic of the beast, yani upapa, na sanamu yake, ni? The special characteristics of the beast and his image Dio? Is the breaking of God's commandments. Is the breaking of God's commandments. Is the breaking of God's commandment. Shika hapo hivyo. Bana tutakapo kuja kuangalia hapa, ndio tutakuja kujua ya kwamba, tunachekelewa Katholiki wameondoa amri ya ngapi? Ya pili, na wanatunza Jumapili kama amri ya hii. Lakini pia, kama sisi tutajikuta, tuko miongoni, mwa sanamu ya mnyama, tujue ya kwamba sisi tunavunja nini? Because it is the characteristic of the image of the beast and the beast himself. Na tukisema kwamba, it is the breaking of God's commandment, it is not an individual sin, but it is a denominational sin. Tukisema, mnyama anavunja sheria za Mungu. Atumaanishi ya kwamba, ni wale wezi, hapana. Atumaanishi ya kwamba, ni wale wanazini, hapana. Atumaanishi ya kwamba, ni wale waheshimu wa wazazi, hapana. Maana hizo ni individual sins. Lakini tukisema kwamba mnyama anavunja amri, ni kwamba anavunja na anaongoza wengine kufanya nini? Kuivunja. Tuseme Sunday worship. Unajua tunaweza kuwa tuko hapa na kila mtu ako hayuko mkamilifu. Kunaweza kuwa kuna mwenye anadanganya. Kunaweza kuwa kuna mwenye bado kuna wizi. Lakini mtu akija hapa aulize ni nani anaiba? Si wewe utakataa kwa sababu uibi, si ni kweli? Na si mwingine atakataa. Lakini si kuna yule anaiba. Lakini tuchukulie mfano sisi tunafanya ibada Jumapili. Mtu aingie hapa kwa mlango. Aseme nani anavunja amri ya 4? Tutasema nini? Hakuna. Tutasema? Hakuna. Tutasema nini? Tutasema sisi wote tunavunja. Si ndio? Sisi wote tunavunja. Akiingia aseme amri ya pili nasema usijifanyia sanamu ya kuchonga. Na akute sisi wote tuko na rosari tunaomba. Kwa hivyo akikuja hapa aulize nani anaabudu sanamu? Si ni sisi wote? Sisi wote. Lakini akitafuta mwizi atapata ni sisi wote? Hapana. Kwa hiyo characteristic ya beast ni kwamba anavunja amri za Mungu na anawaongoza wengine kuvunja amri za Mungu. Kwa hiyo kanisa la Sabato likipatikana hapo ndani ina maana gani? Wao wenyewe wamevunja amri ya Mungu na wameongoza watu wengine kuvunja hiyo amri. Kuvunja hiyo amri. Tunapiga hatua. Nisomee kitabu kinaitwa HF, sitoke hapo, 276.1. HF 276.1. HF 276.1. Inasema, ndio? The beast who worship is enforced in the first or leopard-like beast of Revelation 13, the papacy. The image to the beast represents that form of apostate Protestantism which will be developed. At the image of the beast represent apostate Protestantism.
at the image of the beast represent apostate. Wamesema it represent Protestantism. Hivyo ndio amesema? Hapana. Hajasema hivyo. Amesema represent a form of apostate Protestantism. Protestantism. A form of apostate Protestantism. Kwa hivyo ndio uweze kuingia katika sanamu ya mnyama, characteristic ya kwanza ni watu wa Mungu. Ndio uweze kuingia kujumuika na hao wa jamaa katika sanamu ya mnyama, characteristic yako ya kwanza ni apostasy. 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 Ukiwa apostasize, utaingia katika sanamu ya mnyama. For the image of the beast represent apostate Protestantism. Apostate. And what is apostasy? Apostasy ni nini? Apostasy ni nini? Ni uasi. Unajua kuna dhambi na kuna ua. We have sin and we have apostasy. Sin is the breaking of God's commandment. But apostasy ni kuchukulia sin as a normal thing. Replace the truth with the lies. Hiyo ndio apostasy. Lakini dhambi ni kuvunja sheria. Apostasy ni kuchukua hiyo dhambi kana kwamba sasa ndio kitu ya kawaida, ni vizuri kufanya. Hiyo ni apostasy. Hiyo ni apostasy. Na apostasy ya kanisa, kuchukua kwamba kama kanisa la makanisa ya Jumapili wanasema siku ya ibada ni Jumapili. Jumapili, si ni kweli? Si hiyo ni kuvunja sheria ya Mungu ya kwamba usifanye kazi siku ya saba? Ya sabato. Lakini wataitwa je apostasy ni kwa sababu wamekubali Jumapili kana kwamba ni siku ya kweli ya ibada, na wewe mtu hawezi kugeuka. Ni uongo, lakini ameuchukulia kana kwamba ni ukweli. Ni kweli. Hiyo ndio inaitwa apostasy. Apostasy. Kuna statement ilitolewa na Dada White. Nadhani ni katika 2SM. Ya kwamba are not to call Seventh-day Adventist. What name? What name? Babylon. Sali tuambia tusiwaite Babeli. Hii ni baada ya pamphlet ilikuwa imechapishwa. Vile Waadventista wa Sabato walikuwa naita watu watoke katika dini za uongo, pamphlet ikachapishwa kwamba pia hao Waadventista wa Sabato they form part and parcel of Babylon. So Dada White akaandika kujibu hiyo. Ndio tukaambiwa regarding the testimony, time and place must be considered. Statement hiyo Dada White anaandika wakati pamphlet circulation inatupwa ikisema kanisa la Waadventista wa Sabato ni babe. Kwa hivyo Dada White kipindi hicho ana defend Waadventista wa Sabato ya kwamba sio Babeli, na mtu yeyote ambaye ako na ujumbe kama huo hajatumwa na Mungu bali ametumwa na shetani kipindi cha Dada White. Kwa sababu gani? Walikuwa bado wako on the platform of eternal truth, the fundamental principles. Walikuwa bado. Huwezi kuita kanisa hilo Babeli. Lakini sasa saa hii uchukue hiyo quotation uibebe kutoka huko ulete saa hii. Saa hii. Na tumeambia kwamba the image of the beast represent apostate
Protestantism. And also, ni nini ya represent apostasy. Tunasoma Christ Object Lesson 178.4. 178.4. COL. 178.4. Unajua wakati the second angel's message ilipoanza kusainde kwamba Babylon is fallen and has become the habitation of devil. Ilikuwa na refer to Tumeambiwa historia pa asubuhi kuhusu kanisa la the Philadelphia from 1840 to 1844 and the proclamation of the first and the second angel's message in a lie upon your period 1840 to 1844. Maana first angel's message 1843, second angel's message 1844. Ndio ulikuwa na ubiri. Kwa hivyo akina William Miller ndio ulikuwa na ubiri ya kwamba Babylon is fallen. Walikuwa na refer akina nani? Walikuwa na refer akina nani? Kanisa la Roma. Hapana. Tunaambiwa think ni GC. Tusoma hiyo 440 ama ni 2382. Tusoma hapo kwa wakati wako page 382. It was not referred to the papacy. For that church has been in a fallen condition for many century. But this message was referring to the Protestant churches. Will they claim to bring their faith from the Bible, yet they cling to the doctrine and tradition of the papacy? Kwa hivyo walipokuwa nasema Babylon is fallen, walikuwa na maanisha the Protestant churches. Na tukuambia kwamba the fall of Babylon is not complete. It is yet future. Hiyo ni GC 382. Juu ya muda sita soma. Ya kwamba it is yet future. Kwa nini haikuwa fallen completely wakati walikuwa nasema Babylon is fallen? Kwa nini? Ni kwa sababu the Protestant churches walikuwa wameapostasize from the truth. Lakini kuna kitu yenye ita complete the fall. Vile kanisa la Kirumi lilikuwa completed with the fall. Why was it completed? Ni kwa sababu kanisa la Kiruma lilipo ondokea kweli lilitafuta msaada wa serikali ili kuwaadhibu wale ambao watapingana na kweli. Na kipindi William Miller anasema ya kwamba Babylon is fallen, wakiashiria makanisa ya Jumapili, kitu ambacho kilikuwa kijafanyika ni kwamba haya makanisa ya Jumapili hayakuwa yametafuta msaada wa kiserikali. Church, the union of church and state. Wakati wanaunganika church state, then the fall is complete. The fall is complete. Wakati Protestantism wanaungana na serikali, then the fall of Babylon will be complete. Aya. Naomba umenisomea hiyo COL 178.4. Inasema COL 178.4. The time is near when he will say, come, my people, enter thou
into thy chambers, ndiyo, and shut thy doors above thee. Hide thyself as it were for a little moment, mm-hmm, until the indignation be overpassed. Mm-hmm. For behold, the Lord cometh out of his place to banish the inhabitants of the earth for their iniquity. The earth. Usisome yote, soma hapa hivi nime hiyo paragraph ya mwisho. Concerning Babylon. Concerning Babylon. The symbol of the apostate church. Babylon is a symbol of the apostate church. Is a symbol of apostate church. Kwa hivyo ukitaka kujua is the church in a Babylonian condition, what will you look? If the church is in apostasy, if the church has apostatized, then it is in a Babylonian condition. And what is the image of the beast? Represent the apostate Protestantism. Kwa hivyo inaunganisha madhehebu yote yaliyo asi chini ya umbrella gani? Babylon. Chini ya umbrella Babylon. Napiga hatua. Sasa je, kanisa la Waadventista wa Sabato, linaweza kuwa lime meet conditions za kuingia kuwa part and parcel of the image of the beast? One condition was to study, to know what is the image of the beast, we must first study the characteristic of the, and the special characteristic of the beast is breaking of God's command. Laws. That is condition number one. Je, Waadventista umefikia katika hatua hiyo? Condition number two, it is apostasy. True. Condition number three, sitaweka nyingi, seeking aid from civil powers. Answer number one, has Seventh-day Adventist broken God's commandment because of the time? Wacha niingie katika Ezekiel chapter 8 directly, for it is the history of the Seventh-day Adventist. Ezekiel chapter 8. Ezekiel chapter 8. Ezekiel ni historia ya Waadventista wa Sabato, kabla mlango wa rehema uweze kufungwa. Naomba uanze mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Ezekiel 8:4 inasema, one by one, condition one by one, na tuone how it has been fulfilled in the Seventh Day Adventist. Twende. Inasema, ndio, natasama wa utukufu wa Mungu wa Israeli uliokuwa hapo hapo, ndio, sawa sawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda, ndio. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa, ndio, uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu. Hoja kwanza, ameambiwa angalie upande wa kaskazini, in the way of the north.
Ukisikia in the way of the north, hapo ndio maskani ya Mungu iko, hapo ndio kiti cha Mungu chiko, na hapo ndio ibada inaelekea. Inaelekea. And one of the agendas of Satan or Lucifer was that he will sit in the mount of congregation in the way of the north. The north. Sasa Mungu anaambia Zakeli, angalia, pande wa kaskazini. Ni nini kiko upande wa kaskazini? Tuende. Basi nikainua macho yangu. Ngoja kwanza. Ngoja. Si tumesema in the way of the north Mungu ndiye anakaa. Lakini ni nani mwingine alitaka kukaa? Ni Lucifer. Kwa hiyo kama sio Mungu wako hapo, tukipata mwingine hapo ni shetani. Aya, tuende. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini. Ndio. Natazama upande wa kaskazini wa mlango. Ndio. Ilikuwa kwa sanamu ile ya wifu. Atakulikuwa na sanamu ya wifu. Sanamu ya wifu. Wivu. Sanamu ya wivu. Hii ni Israeli, Israel in Canaan. Na kuna Israel in the wilderness. Israel in Canaan, Israel in the wilderness. Wakati Musa amepanda mlima Sinai akishuka aliona nini? Wakati alisikia makelele aliona sanamu. Aliona sanamu ya ndama. Na Haruni alipouliza watu, watu walimwambia hii sanamu ndio miungu itakayofanya nini? Kwa mbele zetu itakaye tuongoza. Ilikuwa sanamu mbili ama ilikuwa moja? Ilikuwa moja. Ilikuwa moja. Lakini kwa nini inaitwa miungu itakaye tuongoza na ni moja? Ama ndama walikuwa wawili? Ilikuwa moja. Si alikuwa mmoja? Lakini kwa nini wanasema hii sasa ndiyo miungu itakaye tuongoza? Umepata kitu hapo? Kwa hivyo historia imejengwa katika history repeat. Sasa Israeli ndio hao katika Canaan, lakini in the way of the north wameweka sanamu ya wivu. Ya wivu. Endelea. Inaendelea ikisema, mahali pale pa kuingilia. Ndio. Akaniambia, mwanadamu. Ndio. Je, unayona wanaoyafanya? Aha. Yaani haya machukizo makubwa. Ndio. Wanaoyafanya nyumba ya Israeli hapa. Hii ni Israeli, ni Waadventista wa Sabato. Ni Waadventista wa Sabato wameweka sanamu ya wivu katika the way of the north. Mahali pa ibada ya Mungu wamereplace na sanamu. Tuendelee. Ataniende sangu mbali na patakatifu pangu. Kumbe hiyo sanamu ikiwekwa, Mungu anafanya nini? Anaenda mbali na patakatifu bake. Umaisikia quotation ikisema the church in the is in the allodation condition and the presence of God is not in there midst, si ndio? Na umaisikia ingine nasema God being removed, they will place their dependence upon human. Hiyo ni 1 Samuel 2:4. Kwa hivyo ni nini itafanya Mungu aweze kuondoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato? They have replaced God. Hiyo ni apostasy ya kwanza. They have replaced God with the Trinitarian God of Babylon. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya kwanza kabisa. Twende hatua ya pili. Endelea. Lakini utaona machukizo makubwa mengine. Ati si hiyo tu, kubadilisha Mungu na Mungu kuondoka kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, si hiyo tu, utaona mengine zaidi. Akanileta hata mlango wa ua. Na mimi nilipoangalia, ndio, tazama, pana tundu katikati katika ukuta. Ndio. Ndipo akaniambia, mwanadamu, topua sasa katika ukuta huu. Ndio. Na mimi nilipotopua, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uone machukizo mabaya wanaoyafanya hapa. Basi nikaingia. Ndio. Nikaona na tazama, kila namna ya wadudu. Ndio. Na wanyama wachukizao. Ndio. Na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepiwa ukutani pande zote. Aha.
Na watu sabini wazee Na watu sabini wa wazee wa Israeli Ndiyo Walikuwa mesimama na kuzielekea Na hende Walikuwa mesimama Na kuzielekea Ndiyo Na katika nyao alizimama nyasani Aha Mwana wa shafani Hende Kila mmoja na chetezo mkononi mwake Endelea Na harufu ya moshi wa ufumba ilipaa juu Hende Kisha akaniambia Mwanadamu Umeona wanayoyatenda wazee wa nyumba Israeli Ehe Gizani kila mtu ndani ya vyumba vyake ndio vya sanamu ee. Maana usema Bwana tuone Bwana ameiacha nchi hii akaniambia tena ndio utaona tena machukizo makubwa mengine ndio wanayoyatenda ndio ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ndio ulielekea upande wa kaskazini twende natazama wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi nataka ushike hiyo steps hatua ya kwanza Kanisa la Waadventista wa Sabato imefanya ni kumuondoa nani? Na nafasi yake kuweka Mungu uta? Hatua ya pili ni kwamba viongozi wamegeuka, wameingia katika apostasy. Na kila mmoja ako na miungu zake. Hatua ya tatu ndio hiyo tunafikia. Ya kwamba wanawake wameketi wakimulilia nani? Tamusi. Ni wanawake wana wa Israeli, si ndio? Wameketi wakimulilia? Hiyo ina maana gani? Na maana gani? Women weeping for Tammuz. Kwa sababu kitabu cha Ezekiel kitabu cha unabii these women are the churches the act of weeping can also be referred to the act of worship or obedience then Tammuz Who is Tammuz in the Bible? Eh? Ni nani sai? Si Trinity. Who is Tammuz? This is a counterfeit. Jesus. So ni miunganiko wa madhehebu na hawa ni wanawake wa Israeli. Kwa hivyo wa Adventista wa Sabato wameunganika na wanawake wengine kupeleka ibada yao kwa counterfeit Jesus, counterfeit son of God. Kwa hivyo hii ukiona makanisa yameunganika hiyo ni Ekumenism ambayo tumeambiwa it is a form of apostate. Apostate Protestantism. Kwa hivyo hatua ambayo inafuatia baada ya wao kuwabadilisha Mungu Atuwe na yafutia ni kwamba watajiingiza katika muunganiko wa dini. Wadini. Hatua ya kubadilisha Mungu. Kubadilisha Mungu na kuingiza Mungu wa utatu. Ilionekana mara ya kwanza lini? Katika kanisa la Waadventista wa Sabato. At the first time. Ilikuwa lini? Ilikuwa 1903 the book Living Temple wakati hii era ilionekana dada White alisema ya kwamba
Satan, here quotations, nitafutia quotation inasema we have been building on this platform for the last 50 years. Nitafutia quotation. Ilipoonekana wakati ilijaribu kuingizwa, Dada White akaraise alarm na akatuelekeza ya kwamba this era inataka kutuondoa on the platform of our eternal truth that tumekuwa tukijenga for the past 50 years. That was the fundamental principles. Ndio tuweze kupigana na fundisho la utatu, Dada White alituelekeza kwa the fundamental principles. Umepata? Umepata? Aya, sawa tu. Aya, kwa hivyo hatua ya tatu ni kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato wameingia katika muunganiko wa dini. Ndio nilikuwa nakwambia hatua ya kwanza ya kuingiza fundisho la Trinity ni 1903. That's when Satan was seeking to undermine the foundations. And then 1919, a secret Bible conference was held to advocate for the Trinity. Secret. 1931, Trinity was inserted in the fundamental beliefs without a vote. Ikaingizwa 1981. Hii ilikuwa ni conference Dallas, Texas. Kikao ilika kanisa likapiga kura ya kwamba tunakubali fundisho la utatu mtakatifu. Tunakubali fundisho la utatu mtakatifu. 1980, 1981. Hilo tu ilifulfill 1 SM 204 paragraph 2. Paragraph 2. Wakati kanisa kwa ujumla lilikubali, kanisa la lili adopt, in fact lili adopt fundisho la utatu, kanisa likawa limemuondoa Mungu na limemreplace na Mungu wa utatu. Baada ya hapo 1956, kirudi nyuma walika, kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato liko limepatia ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu, na huu ujumbe ndio ilikuwa iwafanya kuwa distinct people, peculiar people. Kwa hivyo walikuwa referred to as cult, ndio waweza kukubalika na madhehebu mengine ya kwamba wao si cult. They were to drop their foundational truth. They were to drop their foundational truth that make them peculiar. Waka drop mafundisho. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu ukauliwa makadi. Kwa hivyo wakakubalika. Hiyo ndio ilikuwa ni mchakato wa kuingia katika muunganiko wa dini, wakubalike. Wakubalike. 1995 logo ikabadilishwa. Hapa Kenya inafika 2000. In Ezekiel, tumefika Ezekiel chapter 8 verse 14. Sumalize. Inasema 15. Ndio. Akaniambia, mwanadamu umeyaona haya. Ndio. Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Natazama. Ndio. Mlangoni pa hekalu la Bwana. Sasa hii ni hatua ya mwisho. Baada ya the image of the beast, which is the women weeping for Tammuz, image of the beast. Baada ya hiyo, sasa Ezekiel anaelekezwa Waadventista wa Sabato wakiingizwa katika ibada ya Jumapili, baada ya jua. Ibada ya jua, maliza. Kati ya ukumbi na madhabahu, ndio, walikuwa kwa watu kama 25, hey, wamelipa kisogo hekalu la Bwana, hey, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Asante. Hapo ndiyo mwisho wa Waadventista wa Sabato.
hapo ndiyo mwisho. Maliza hivi. Kuna vitu mbili tuliambiwa zitafanyika before the second advent of Christ. Ya kwanza Yesu mwenyewe ndiye alisema. Alisema nini? Yesu alianza na kusema msidanganyi, msidanganyike. Akatoa ishara, kutakuwa na njaa, manabii wa uongo, akatoa zote, akasema lakini huo mwisho bado. Akasema statement gani? Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda. Hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Utakapokuja. Huyu ni Yesu anasema about the everlasting. Kuna kitu kingine pia kimezungumziwa, inakaa like a contradiction, like it is not, ambacho lazima kifanyike ndio mwisho ukuje. Gani ingine? Tumetoka kwa Yesu, tumetoka Matthew 24. Kuna kitu kimesemekana kitafanyika pia, wao waliambiwa do not be deceived. Yesu alisema msidanganyike. Hii inazungumzwa na Paul. Huyu ni Yesu anazungumza. Paulo naye anasema nini? Do not be deceived, that day will not come except kabla ya man of sin. Falling away fast. Yesu ametuambia habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote ndipo mwisho utakapoku. Paulo anatuambia mwisho hautakuja except a falling away fast. Habari njema na falling away, gani inakuja kwanza? Everlasting gospel first. Unaona hii everlasting gospel iko in two part. Hii falling away iko in two part. Everlasting gospel part ya kwanza ilikuwa ni apostles. Ukisoma 1 Colossians 1:23 naambia kwamba injili ilihubiriwa katika kila kiu. Part 1. The everlasting gospel. Part 2 ni Revelation 14 verse 6. Ajo. Hii. Falling away iko in two parts. Part 1. The early church. It was apostasy in the early church that led to the development of the papacy. Hiyo ni falling away ya kwanza. Falling away part 2. Kanisa la Adventista wa Sabato. Wa Adventista wa Sabato. Yesu alituambia. Kwa hivyo this thing away, hii ni apostasy. Nikimaliza namaliza na quotation hii. GC GC 443. Dot 4. Tasoma. It was apostasy that led the early church to seek the aid of the civil government. And it was the apostasy that led the early church to seek civil power. So, apostasy in the church will prepare for the formation of the mark of the image of the beast.
Which church? Itakuwa ni apostasy kwa kanisa gani? Seventh Day Adventist. Ndiyo ita prepare for the formation of the image of the beast. The falling away first will relate to the formation of the beast. Na yani yetu. Sasa swali inakuja hivi. Iweje wa Adventista wa Sabato wameenda kuunganika na miunganiko ya dini huko? I love my eternal destiny to be decided without my conscience. Inakuwa aje? Swali hiyo, akina Shadrach, Meshach, and Abednego and Daniel wanaweza tujibu vizuri. Israeli walipoenda in apostasy. Watu wote walienda in apostasy. Israeli walipoondokea Mungu, wakaondokea ukweli. Watu wote walikuwa wameondokea. Nani walikuwa wamebaki kusimamia Mungu? Nasema kabla mitume. Unajua Israel inaenda katika apostasy kipindi cha Ezekiel, kuanzia kwa Isaiah ndio wanaanza kuishara ya kuondoka. Then Ezekiel, Jeremiah wako in apostasy. Mpaka Ezekiel wanapochukuliwa, Danieli pia anachukuliwa katika hiyo wakati wanapelekwa katika utumwa. Sasa Danieli alikuwa, Ezekiel alikuwa, lakini wakati adui wanapokuja na Mungu anaruhusu hao watu waende katika utumwa, sikulikuwa na watu wa Mungu? Walikosa kuenda utumwa juu ni watu wa Mungu? Wao unaona kwa nini walienda utumwa? Na hiyo judgment, si Mungu angefanya hivi angasema wewe na wewe hamujaingia katika hii mambo, kaeni kando. Nyinyi mmekubali, endeni utumwa. Mbona wanapokuja Babeli inapokuja inachukua na paka inaharibu hekalu? Unaona ni kwa nini? Hivyo hivyo kanisa la Adventista litakapoingia katika muunganiko wa sanamu ya mnyama, so long as wewe uko chini ya General Conference na wameenda kuunganika na sanamu ya mnyama, kama hautasikia a call to come out from her midst, pia wewe utaenda utumwani. Lakini wewe unapoenda utumwani, urudi. Maana your door of probation has been closed. Itakuwa ni bahati mbaya kwako. Kuna watu wazuri sana. Na hii endea ndugu zetu walio chini ya General Conference. Unajua watu wamechukua, wameiweka at a personal level ya kwamba labda kuna chuki ya namna fulani. Hapana. Sio chuki. Lakini ni kwa sababu ya kusimamisha neno la kweli la Mungu. Na unajua katika Ezekiel 9 ninasema, those who receive the sealing are those who cry and sigh for the abomination that happened in the midst. Sisi tunalia na kuomboleza. Hatuwezi kukaa pale ndani. Tutalia aje? Tutaomboleza aje? Tunalia tukiomboleza tukiwa nje. Unajua uzuri ni kwamba ndugu zetu wanakubali ya kwamba kanisa hilo limeondokea ukweli, lakini wao watafanyia matengenezo wakiwa ndani. Na ukienda katika historia, hakuna mtu alifanyia matengenezo akiwa ndani. Haiwezekani. Those voices were silenced. Hata Yohana alikuwa na nafasi ya kwenda ndani ya hekalu na ahubiri ujumbe wa toba na matengenezo, ahubiri akiwa ndani. Lakini hakaweza kuhubiri akiwa ndani. Ni kwa sababu his voice ingekuwa silenced. Ilibidi aende nje
ndiyo sauti isikike huko, wenye watasikia waende. Naona. Kwa hivyo usikae tu pale ati utafanya matengenezo, na tumeona kwamba kanisa ambalo liko katika Laodicea condition, there is no reform in itself. Haliwezi. Na Yesu ametoa condition. Usipotubu itafanya nini? Takutapika. Na unajua watu wengi ufikiri ya kwamba hii Laodicea state ndiyo inaanza saa hii. Ilianza kitambo. Watu wamekaa wamevumilia, lakini sasa ilifika wakati sasa wa kutoka. Haianza saa hii. Unajua kuna mtu mwingine anilisikia akisema ati Israeli ya zamani ilikaa katika apostasy for 1100 years. Sasa nasema hii kanisa la Waadventista wa Sabato hata haijafikisha miaka 200. Kwa hiyo yeye katika akili yake anaona vile Israeli ya zamani ilichukua 1100 years, inafaa pia SDA ichukue 1100 years. Hiyo miaka iko wapi kukaa hapa duniani? Ha? Kwa hivyo ni ombi langu tu kwa wale ambao wako chini ya dhehebu ile ambayo limeondokea ukweli, na ni dini ambayo imebuniwa. Tuliangalia mpaka tuliangalia evidence zote, logos, tuliangalia ujumbe imebadilishwa, kila kitu imebadilishwa. Ya kwamba tafadhali ni vizuri tu hata ufanyie ibada yako kwa nyumba, kwa sababu Mungu ako karibu kusema kitu kwa kanisa hili. Si ujumbe inasema Babylon is fallen. Na tumeona Babylon is a symbol of apostate church. Na unakubali lakini ufanyia matengenezo ukiwa ndani. Ufanyia ukiwa ndani. Lakini ukijua kwamba kanisa liko in apostasy. Na tumeambiwa Babylon is a symbol of an apostate church. Na hapa inawaambia Babylon is fallen, Revelation 18. Hebu tuende kwa literal Babylon. Wakati ilianguka, ilianguka chini ya mfalme mungani? Ilianguka chini ya mfalme Belshazzar, si ni kweli? Kabla iandike, ianguke, Mungu alitoa maonyo ama hakutoa? Alitoa akisema nini? Kiganja iliandika ukutani ya kwamba mene mene takeli na perezi. Ya kwamba ufalme wako umepungua, umepimwa kama inaonekana umepungua. Ni nini kilifanyika usiku huo? Nini kilifanyika hiyo usiku? Ah, kuna kitu ilifanyika. Eh? Baada ya kidole kuandika kwa ukuta, mfalme na watu wake wanaendelea kufanya anasa na kutumia vikombe vya kali. Baada ya hiyo na Danieli kukuja kuleta interpretation na kuenda, nini kilifanyika? Si nyumba walikuja wakachinjwa na Cyrus, na Babeli kawa imeanguka, na si walikuwa ndani ya nyumba? Si walikuwa ndani ya kanisa wakati inatangaza ya kwamba imeanguka? Kwa hivyo wakati huu ujumbe inatangaza ya kwamba Seventh Day Adventist limekuwa Babeli, itaanguka, wote watapatikana chini ya system hii, kama hautasikia a call, a written, usikie utoke. Ndugu yangu, uzima wa milele hautapata. Na si ati ni kwa sababu tunasema kwa sababu tuko na chuki, hapana. Ni kwa sababu tunaangalia ilivyofanyika na tunaangalia jinsi itakavyofanyika. Kwa hivyo Mungu awabariki Waadventista wa Sabato wote mliomo duniani kote, ili ya kwamba kipindi hiki tufanye marekebisho, tufanye mageuzi.
Na kuna mtindo ambao unaenda kuingia paka ndani ya madhehebu yenu mtatangaziwa. Kwa sababu hili kanisa limepoteza Mungu na Mungu hayuko in the midst. Ili waweze kulazimisha mafundisho yao ambayo yametoka kwa ukweli, itabidi watumie msaada wa serikali. Wataanza kutumia serikali ili kunyorosha wale ambao wanawapinga. Hawatumie neno la Mungu ili kuenda kujadili na kuangalia ukweli uko wapi. Hawatatumia hiyo. Watatumia serikali ili wale ambao wanazusha ili wawanyamazishi. Unajua ni jambo la kushangaza sana. Juzi niliona mahali kwa TV mwadivindista fulani akiongea. Nikawa makini sana ni muongee, nikajua huyu ni mwadivindista msabato na anajua principles za kweli. Anasema ati mke wake alipotea nyumbani na alipomwangalia akaona amebadilika tabia. Sasa nikataka kujua huyu mke wake alibadilika tabia vipi. Hati niliona hata vile alikuwa anavaa amebadilisha. Ameanza kuvaa nguo ndefu, ashuki na anafunga kitambaa. Hati amebadili? Hati hata nguo zake za zamani nimeona amechoma. Alikuwa na matrouser, amechoma. Hai. Nikaangalia kumbe hii ndio usabato ya kuvaa matrouser. Hii usabato ya kuvaa nguo fupi ndio usabato ambayo inaenda kutafuta serikali ili iweze kutetewa mafundisho kama hayo. Hati pia niliona amebadilika katika kukula. Hati sasa hakuli nyama, hakuli samaki. Na ni mtu anaongea ati amekuwa kwa Adventista wa Sabato tangu mtoto mpaka amekuwa mtu mzima. Hawana testimonies, hawana. Hata Biblia hakuna. You can imagine. And they are seeking the aid ya serikali ili kuenda kukomesha. Sasa unaenda kukomesha nini? Biblia imesema mwanamke azivae nguo zimpasao mwanamke. Kwa hivyo mwanamke amefanya dress reform. Wewe unasema ati umeona amebadilika tabia ati hata havai trouser. Kweli mwadventista msabato? Ama ni mimi ndio niliona peke yangu kwa TV? Tena niliona following ilikuwa over 5,000. Kwa hivyo watu walifuatilia. Na hiyo ni kuexpose. Hiyo sasa wanaanza kutafuta msaada, seeking the civil powers ili kukomesha. Lakini Mungu aweze kutusaidia sote tuweze kufanya marekebisho, na nadhani Mungu atawasaidia. Na mahali nuru hii inawafikia, tafadhali tufanye marekebisho na Mungu atatukubali. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mungu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa nafasi hii ya kwamba umeweza kuzungumza na jamii ya Waadventista wa Sabato popote walipo, waliopo duniani, ili waweze kusikia sauti inayotoka juu, sauti ya shahidi mwaminifu akisema ya kwamba yoyote ambaye atasikia sauti yake na kufungua moyo wake utaingia na kukaa naye na kufanya makazi pamoja naye. Bwana, tunajua ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato lililo chini ya General Conference, tumesoma na tumeshuhudia katika maandiko ya kwamba aliwezi kufanya matengenezo ya aina yoyote, bali ni vikundi vya watu tu ambao watakubali ukweli huu na ukubali kuwatumia jinsi walivyo. Mungu saidie kila mmoja, ili dalili zinapoonyesha kwamba mlango wetu wa rehema uko karibu kufungwa kwa sababu ya viongozi wa kanisa kujumlisha na makanisa ya Jumapili kutafuta misaada ya serikali ili kulazimisha mafundisho yao potovu, Bwana tunaomba kwamba utuweze kutupatia nguvu hata kipindi hiki cha mvua ya masika. Bwana, kila mtoto wapo wako kila mahali alipo, Bwana muweke katika kweli, ili tunapo ngoja saa ya kutiwa muhuri na malaika wetu wanaotoa ulinzi watakaposema ya kwamba imekwisha, Bwana tunajua kwamba tutakuwa katika mikono salama. Bwana tusaidie katika vipindi vilivyosalia, tumie watumishi ambao wamesalia, Bwana kwa roho yako mtakatifu wajaze, ili waweze kumulika
Mafundisho yote potovu, kwa sababu umesema kipindi hiki dunia yote itajawa na utukufu wako na itajawa na ukweli wako. Bwana tusaidie. Tumeomba tukijua kwamba umeweza kutusikia, na katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba. Amen.